Machifu wanne katika eneo la Kabete wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na watu walipovamia biashara moja ya muuzaji pombe haramu katika eneo la Wangige. Ni jeraha alilopata chifu huyu na wenzake katika shughuli za kikazi katika eneo la Wangige. Jeraha ambalo kwa sasa limemwacha na maumivu makali baada ya kukatwa mdomo walipovamia biashara moja ya pombe haramu. Machifu hawa wanne walipofika katika eneo ambalo biashara hiyo inaendelezwa, walimpata mfanyabiashara ambaye wamemtambua kwa jina Karis, akiwa amejipanga na kundi la vijana ambalo liwavamia na kuwapa kichapo hadi kutoroka. Katika kaunti ya Nyandarua, zaidi ya familia 80 kutoka kijiji cha Kashuha zinaishi kwa hofu ya kuathirika na maporomoko ya ardhi yanayotokana na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa katika eneo hilo. Maporomoko yalishuhudiwa katika sehemu nne tofauti eneo hilo siku ya Jumamosi na kuwaua mifugo watano pamoja na kuharibu mimea. Huko Kakamega, familia moja kutoka kijiji cha Sikuvare eneo bunge la Navaholo inaomba serikali iwasaidie kutafuta miili ya mwanaume mwenye umri wa miaka 33 pamoja na mwanawe wa umri wa miaka 11 waliosombwa na mto Nzoia tarehe 23 mwezi huu. Na huko Nyeri, mwalimu mkongwe anatajika kwa jina Ana Watetu Kamugwi amezikwa leo nyumbani kwake Ihururu, huku wengi wakimwomboleza kwa ushupavu wake katika fani ya ualimu. Mama huyo anayetokea katika familia ya Kamugi ni mwandani wa familia ya mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Masharia, ambaye amemtaja mwenda zake kama mwalimu aliyewajibika kuelimisha jamii na mfuasi sugu wa dini wakati akishiriki katika kanisa la PCEA. Mwalimu Watetu amefariki akiwa na umri wa miaka 79. Kelvin Andande, Runinga Citizen.